Of course, inaweza kuwa ulikuwa ukijiuliza ni wapi unaweza ukapata smartphone ya bei rahisi lakini simu original na ya uhakika kabisa. That's why hii leo mimi nimekusogezea listi ya simu kumi za bei che, yani bei kitonga kabisa, kuanzia laki na nusu kushuka chini. Katika hii listi kuna simu paka ya 1070, lakini simu hizi zote ni za uhakika na ni simu za bei rahisi kabisa, zina warranty ya mpaka mwaka mzima. So hizi ni simu original, hakuna fake katika hii list, hakuna simu mbovu, au sio? So tutakwenda kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini tutaanzia namba 10 ambapo hapo ndio kuna simu ya bei kubwa zaidi, bei yake ni laki na nusu. Lakini katika namba 1 tutakutana simu ya bei rahisi zaidi ambayo ni 1070. Lakini pia simu hizi zote zinapatikana katika duka moja tu ambalo nitakutajia duka hilo mwishoni mwa video hii, kwa sababu miliki wa duka hilo hajanilipa chochote kwa ajili ya promotion. So nimefanya hivi for the love tu, kwa ajili yako wewe, ili niweze kukujulisha juu ya sehemu hii ambayo unaweza ukapata simu za bei zaidi, au sio? So mwishoni mwa video nitakutajia mahala ambapo utapata simu hizi. Okay, basi tuanze na namba 10 ambayo imefunguliwa na Huawei P10 Lite. Simu hii ndio ya bei kubwa zaidi katika listi hii na inauzwa kwa pesa ya kitanzania laki moja na 1050 pekee, lakini specifications za simu hii ni tam sana. Of course kwa budget hiyo na specification hizi, basi ni halali kabisa. Simu hii inakuja ikiwa na kamera yenye megapixel 12, lakini pia ina RAM ya 4GB, okay, lakini battery lake pia lina power ya kutosha sana ya watt 300, au sio bana? Na kupandwa network inapanda mpaka 4G. Yes, lakini pia simu hii uzuri wake kwa upande wa selfie pia inajitahidi sana. Ina selfie ya megapixel 8, lakini kwa upande wa main camera, ni kamera nyuma, nimekumbia na megapixel 12, ila ina uwezo wa kurekodi video ya quality ya full HD, yani 1080 pixel ikiwa na frame rate ya 30. So unapata video yenye high quality. Okay, na namba 9 ni Samsung S6 Edge. Of course, hii ni simu ambayo mimi niweza kukushauri zaidi kuinunua, kwa sababu ni simu ambayo of course inafanya vizuri kwa upande wa performance mpaka hivi sasa, lakini specification zake ni noma kabisa. Kwa upande wa camera ina megapixel 16. Kwa upande wa storage, S6 Edge inakuja ikiwa na GB 32, lakini ina RAM 3GB. Ila RAM za Samsung, by the way, tunafahamu ni RAM ambazo zinafanya kazi vizuri sana, yani ziko smooth, lakini battery yake ni megawatt 2600. So pia ina battery yenye uwezo mzuri tu wa kutunza chaji. Kwa upande wa network inapanda pia mpaka 4G. So utagundua kwamba hii Samsung S6 Edge inaizidi kwa specification Huawei, ambayo imeizidi bei Samsung. So kazi ni kwako bwana, kupande wa kuchagua. Okay, selfie camera ni megapixel 5 anyway, lakini main camera ni kamera nyuma, inaweza kurekodi video mpaka 4K. So hata content creators pia wanaweza kutumia simu hii kama ndio kwanza unaanza, kwa sababu kamera yake pia ina frame rate mpaka 60, yani ina 30 mpaka 60 pia. Lakini ukishoot video za quality ya 720 utapata frame rate mpaka 120. I think content creators hapa watakuwa wananielewa vizuri kabisa, au sio? Anyway, namba 8 ni Vivo Y71. Of course, hii ni simu ambayo inaweza kukuacha mdomo wazi kutokana na specifications zake kuwa kubwa sana, lakini bei ni ndogo kinoma. Simu hii inakuja ikiwa na GB 128, yeah? Soma siana, simu hii ina GB 128, lakini pia ina RAM ya 6GB.
noma kabisa. So simu hii na run very smooth, lakini ni double line, ila bei yake sasa ndio hiyo bwana, 120,000 pekee. Noma kabisa, ina warranty miezi 6, so utaitumia kwa amani kabisa ndani ya miezi 6. Ikizingua unaruhusiwa kuirudisha dukani. Kwa upande wa kamera, simu hii inakuja ikiwa na megapixel 13, so ni kamera ambayo iko fresh sana. Una uwezo wa kuchukua picha zikiwa na quality pamoja na video full HD. Na namba 7 ni Oppo A83. Of course hii pia ni simu ya bei che sana, lakini specifications zake zipo juu sana pia. So Oppo ameamua kila mtu apate, au sio? Upate lakini pia uenjoy. Yes. So simu hii inakuja ikiwa na GB 128 kwa upande wa storage, lakini RAM ni 6GB pia. So warranty yake pia ni miezi 6. So simu hii pia ni noma sana. Kwa upande wa kamera, ina kamera megapixel 13 pia. So ni kamera ambayo ina uwezo mzuri tu, na ni uwezo fresh sana, inaweza kukuwezesha kurekodi video zikiwa na high quality pamoja na kupiga picha zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Noma sana. Namba 6 ni Samsung A7. Hii ni simu nyingine ambayo pia of course ni bei rahisi sana, lakini specifications zake si mbaya kabisa hata kidogo. Samsung A7 yenyewe kwanza ni double line, lakini storage yake ni GB 32, inakuja ikiwa na RAM ya 3GB, au sio? Bei yake kama kawaida ni kitonga kabisa, 100,000 pekee. Lakini pia simu hii inakuja ikiwa na warranty ya mwaka mzima. Kwa upande wa duka usiwaze, nimekuambia nitakupa location na nitakuelekeza kabisa namna ya kufika dukani hapo. Okay? Yes. So simu hii pia kamera yake si mbaya, au sio bwana? Kamera yake ina megapixel 13 na and of course simu ambazo zimebakia katika listi hii kamera yake basi hazijapishana sana kwa upande wa kamera, kwa sababu karibia zote zinakuja zikiwa na megapixel si zaidi ya 13, lakini bei zake zimepoa sana. Hiyo ndo Samsung A7. Lakini namba 5 ni Oppo A57. Simu hii pia bei yake ni 100,000 kamili. So hii simu ni noma kabisa kwa upande wa storage, kwa sababu inakuja ikiwa na GB 64, lakini RAM ni 4GB, RAM ya kutosha kabisa. Simu hii ni double line pia. Ebana, simu hii inakuja na warrant ya miezi 6 katika duka hili ambalo pia nitakujuza, au sio bwana? Ya hiyo ndio Oppo A57. Kwa upande wa kamera, Oppo A57 yenyewe ina megapixel 13, lakini kwa upande wa battery ni 2900 watt. So battery yake pia iko na uwezo mzuri kabisa, lakini pia simu hii ina teknolojia mpaka ya 4G. So kwa wale watu wa kuperuzi, basi hii ni moja kati ya machaguo bomba kabisa, au sio? Okay, hiyo ni namba 5. Namba 4 ni Oppo F1. Of course Oppo wameamua kila mmoja apate sasa, au sio bwana? Oppo F1 yenye bei yake pia ni 100,000 kamili, lakini ni moja kati ya simu poa kabisa ambayo inakuja ikiwa na GB 64 pia, lakini pia inakuja ikiwa na RAM ya 4GB. Sasa hapo Oppo kupe nini tena kama sio F1 ambayo unaimiliki ukiwa unajidai kabisa storage ya GB 64 ambayo itakupa uwezo wa kumiliki vitu vingi sana ndani ya simu yako. Kwa upande wa kamera pia, simu hii inakuja ikiwa na megapixel 13, lakini pia battery ni 2500. So simu hii pia ni nzuri, yenye uwezo kawaida ambayo inaweza ikasukuma vitu vingi tu ndani ya katika matumizi yako, sio bana? Namba 3 ni Aquas. Hii ni simu ya bei ya chini kidogo, gharama yake ni 1080 pekee. Bana, simu hii ina maajabu mengi sana, kwa sababu kwanza ni simu ambayo huwa haipasuki kabisa, au sio bana? Simu hii hata ukidondosha haipasuki, haipati crack katika kioo, haipati damage
yoyote ile, lakini pia simu hii haingii maji, yeah. So guys, maybe simu hii itakuwa ni ya gharama kubwa. No, simu hii bei yake ni 100,000 pekee, lakini ni original kabisa, simu imara na simu ngumu. So kama we ni mtu wa mishemishe za hapa na pale, basi unaweza kumiliki simu hii. Lakini kwa upande wa kamera pia iko na megapixel 13, so ni kamera poa kabisa ambayo utaitumia fresh bila shida yoyote. Okay, yes, kwa bei ya 1080 pekee, mwanzo ulikuwa unauzwa 100,000, lakini kwa size tayari imekusha shuka bei, mwaka 2024 inauzwa 1080 pekee. So noma sana, nitakupa location usiwaze, usio. Namba mbili ni simu aina ya Sharp. Of course simu hii haina tofauti sana na hiyo Aquas ambayo tumeiona hapo, sio? So hii Sharp na yenye pia ni moja kati ya simu poa sana ambayo utaimiliki kwa gharama ya shilingi 1070 pekee. Okay? Yes. So simu hii pia ni nzuri sana. By the way, ina GB 32 kupanda storage, lakini ina RAM GB 3. Okay, yes, na kuja ikiwa na warranty ya mwaka mzima. Hii ni kuonyesha kwamba Sharp ni simu safi, simu G, simu mbaya, haina shida yoyote. So ikileta shida ndani ya muda huo, unaruhusiwa kuirudisha and then unabadilishiwa, unapewa simu nyingine. Hiyo ndio maana ya warranty. Na simu hizi zinapatikana katika duka official kabisa, duka ambalo of course alihamihami au sio, duka lenye liko China Plaza. So ni sehemu ambayo simu ikikuletea shida unairudisha muda wowote ule. Hakuna biashara za kiuni hapa, sio bwana? Yes. So simu hii bwana pia inakuja ikiwa na megapixel 13 kwa upande wa camera. So ni kamera kali kabisa ambayo itakuwezesha kurekodi matukio kwa ubora wa full HD, yani 1080, lakini pia kupiga picha kali kabisa, au sio? Okay, I think katika list yangu imemiss namba moja, au sio? So kwa upande wa namba moja mimi nitakupa kama bonus. Hii ni Samsung S6 Edge Plus. Hii ni simu ambayo inakuja ikiwa na GB 32, ina RAM 4, lakini gharama yake ni 170 kwa sababu simu hii hata kwa upande wa muonekano tumekaa kishua sana bwana, eh? Yeah, so kwa 170 hii ni simu ambayo pia naweza nikakushauri usiiache kwa sababu muonekano wake tu si wa 170, muonekano wake ni wa pesa ndefu sana, lakini itakushangaza kwamba kwa nini ina bei ndogo hivyo. Hii ndio maana mimi nikaamua nikusomezee machimbo haya ambao unaweza kupata simu kwa bei poa sana hata kama mfuko wako utosha, usio. So hiyo ndo Samsung S6 Edge Plus kwa sasa inapatikana kwa gharama hiyo ya 170, lakini maybe kwa siku zijazo itashushwa bei. So mimi nitakupa update, kaa karibu hapa hapa, au sio? Okay, so kwa sasa swali ni kwamba je, simu hizi nitazipata wapi bwana? Swali lililobaki ni location, au sio? Location ambapo unaweza kupata simu hizi ni pale Kariakoo China Plaza. So kuna bonge moja la duka, tena si duka moja, ni maduka mawili, kwa sababu China Plaza lile ni ghorofa ambalo ndani yake kuna maduka mbalimbali ya simu, ambalo kwa sasa biashara kubwa ambayo inaendelea mle ndani ni simu pekee. Ukifika pale ndani, basi tafuta duka la Zahor Matelefoni, ambao pia yuko na Instagram account huyo jamaa, ambayo huku huwa anapost simu zake. So ukihitaji pia kuchagua simu zaidi, kama pia unahitaji simu kali zaidi ya hizi ambazo mimi nimekuletea, basi unaweza kaingia pale mjini Instagram ukamtafuta Zahor Matelefoni, kisha utaweza huko kupata simu zaidi kwa bei poa sana. Bana huyo jamaa na simu nyingi za bei rahisi, na kama ambavyo nimekuambia sijalipo chochote kuhusiana na masuala ya promotion. So mimi nimefanya hii for the love kwa ajili yako mtu wangu nguvu, ili nikupe info nawe pia uweze kumiliki tambo mwaka huu 2024. Lakini pia unaweza kumnunulia mtu yeyote yule, maybe bi mkubwa na ama mtu yeyote ambaye utaamua kumchukulia tambo, sio? So kuanzia 150,000 mpaka 70,000 hapo kati, uwezo ukakosa simu yoyote ile. Na of course simu hizi zote ni kali kabisa na ni za uhakika.